Embassy, Chapel Jubilee, kaunti ya Bungoma, anazuiliwa katika kituo cha polisi kwa tuhuma za kushirikiana na waumini kumchapa hadi kumuua mwanamke kanisani. Inasemekana marehemu Bridget alikuwa ameenda kumchukua mtoto wake msichana aliyekuwa amepotea kutoka nyumbani kwa siku 4 na hatimaye habari zikamfikia kuwa ameshiriki kesha kwenye kanisa hilo usiku wa kuamkia leo. Kizaza kilizuka baina ya marehemu alipodai kujua kiini cha mwanawe wa darasa la 8 kushiriki kesha bila idhini yake hapo jana, na hapo vita vikaanza vilivyosababisha kifo chake. Tupate taarifa hii ya kuhuzunisha. Wingu la simanzi, huzuni na majonzi lilitanda eneo la Mteremko, kaunti ya Bungoma, mwendo wa saa 9 alfajiri leo. Habari za kifo cha Bridget cha kuhuzunisha kilitawala ndimi za ndugu, jamaa na marafiki zake. Kisa na maana, marehemu alijipata pabaya na kasisi Edwin Baraka wa kanisa la Gospel Embassy Chapel Jubilee alipoenda kumtafuta mwanawe anayesemekana kupotea kutoka nyumbani kwa siku 4 mtawalia. Inasemekana marehemu alifahamishwa na rafiki ya mtoto wake kuwa mwanawe anaonekana akishiriki kesha kanisani humo. Marehemu akamtafuta dada yake waambatane kuelekea kanisani wamchukue msichana huyo mtoro nyumbani. Nakani Wekesa, dada yake marehemu, anatufungulia kurasa kuhusu pumzi za dada yake zilivyokatizwa ghafla. Mimi nikaapa kwa yani kwa usuni mingi sana kwa sababu dada yangu mwenye nafata sasa hivi ninaongea sijui kama atapona. Yani hatujui, tumemwachia Mungu na ule mwingine tumempoteza tayari. Lakini dada yangu kifo yake hatujui. Lakini alikuwa kwa haki ya kutafuta mtoto yake, mtoto siku 3 hapatikani nyumbani, na mtoto alikuwa anafaa aende afanye mtihani. Akiwa mtoto amepotea na vile walimuitia na rafiki ya mtoto alikuja akamwambia, nimeona ashaenda kesha leo, lakini ukitaka kumpata uende Chupilu utampata. Vile amekuja akafika kwa hii kanisa, dadangu aliingia ndani, kufika ndani akapata kama mtoto yako. Kweli kujaribu kushika mtoto ndipo akaanza kumpika.